kuna watu macho yao subhanallah, na watoto mara nyingi sana upatwa na aini, ni sahali sana kupatwa na aini. Na katika vile ambavyo vimechangia leo, mara nyingi weza kumuona mtoto ni mzima alhamdulillah, aishi vizuri, endelea vizuri, mara ghafla mpatikana maradhi, haieleweki. Haieleweki yanatokea wapi? Ni ghafla. Chunguza makini, utakuta kwa yule mzazi pengine kabla ya hapo alikuwa mara nyingi akimvuta video, akituma kwa watu, akimpigia picha, akiziweka mbele kwa watu, watu wakimuona yule mtoto. Na kuna wengine maskini, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani, pengine hawajapata watoto, nafsi zao za tamani. Uwezi kujua ni nani ambaye jicho lake pengine labda hata siku kutaka, na jicho lake likamsibu yule mtoto. Hili jambo limechangia pakubwa sana, watu hawataki kuelewa. Wallahi watu hawataki kuelewa. Yani utaona mtu akunasibisha wewe tashaddud, wewe umezidi bwana. Haa, ghulutu, atipicha haramu, salala. Hawa bwana, kila majina mtawapo, wallahi ghurba ya jamaa, ghurba, ugeni wa dini ajabu sana. Hivi wewe wajinasua vipi na maneno ya Mtume sallama, kullu musawirin finnar, kullu musawirin finnar, kila mpige picha motoni. Hivi waweza kujitoa vipi kwenye hadithi? Ah, wajua picha hii, picha ansema hivyo Mtume sallam, ansema hapa inaokusudiwa ni ya kuchorona mkono, sio ya kuchorona nini, ansema hivyo, hajitaje hivyo. Tuseme kwa mfano kuna maelezo maelezo waweza kukwepa nayo kama 10% hivi, ukasevu waona hivyo, utawacha 90% ya kujaribu jaribu tena motoni ama uende? Si afadhali ujiepushe na hili jambo? Sasa mmeambiwa huko mtahaya, basi musitafute asbabu za kuwadhuru watoto wenu. Hizi ni asbabu musitafute ambazo zasababisha madhara. Kwa utaona mtoto apigwa mapicha, tumwa huku, usiju kumekwa ma Facebook, usiju kumekwa vitu vingine na video, yuakimbia, usiju afanya nini, afanya mambo ambayo watu wengine hawezi kufanya na nini. Mara mwana mtoto mkuu wa miguu hayasimami tena, usiju mara usiju anaanguka, usiju afanya nini, ain. Ain. Al-ain wa haq. Mtume sana usema, al-ain wa haq. Na wengi katika ummati Muhammad atakufa na nini? Na ain. Wengi atakufa na ain, kama alivyotaja Mtume sana. Wengi sana. Kwa usimtafutie sababu yule mtoto, ikawa zitakuwa ni sababu yeye kupatwa nini? Na madhara.